Na ni kweli ya kwamba wasanii wanaweza wanatoana sacrifice ili waweze kuvuma. Kwa sababu wanasema kazi bila dawa ifanyi, kuna wengine wanatumia hiyo irisi, but unajua kitu kingine wanakuambia ukiwa na Mungu siku zote Mungu anakupigania. Mungu anakupigania step by step. Sasa ukiwa na Mungu siku zote una make it. Lakini unapata watu wanatoa na makafara, wengine wanatoa familia zao, wengine wanafanya nini na nini kwa ajili ya yani kwa ajili ya mali ya haraka. Unajua kama umepewa kipaji ni chako, ni chako. Na Mungu akisema ndio ni ndio. Hakuna atakayepinga. So inafikia next ni mtu baada ya kusonga juu zaidi anakuja anapata vitu kama hivyo. Ndio unafika next ni wanatoa na makafara. Yeah. Kelele za mtandao zinasema na kwamba maybe kwa sababu wasanii wa Kenya hawatumii madawa ndio maana basi maybe hawavumi. Wasanii wa Kenya wanafanya kazi moja nzuri sana. Wasanii wa Kenya wana investment. Wasanii wa Kenya wana pesa. Wasanii wa Kenya wana njaa. Hawalili. Sijui kama unanielewa. Wasanii wa Kenya wako na pesa hawalili. Eh, hey, sio unapata msanii analialia, wasanii wako na investment. Msanii ategemei mziki peke yake. Anajua kipiga ma investment akifanya hivi msanii. Sisi tumejipanga. Na ukija kuangalia mziki wa Kenya uko tofauti sana. Sisi hatukopi. Umeona kama ulipola ametoa mapiano kweli? Hatukopi sisi. Sisi tunaimba mziki wetu. Meja hizi toa mapiano. Na nakwambia vizuri, before nani anze mziki, Meja alikuwa ashaanza mziki Diamond. Before anze mziki, Meja alikuwa ashajua mziki ni nini. Sio ndo nakwambia sisi tunajua value ya mziki ni nini. Hao watu wadogo wamekuja kuja juzi kwenye game. Yeah. Lakini tunapata kwamba unapata wasanii wengi wa Kenya inafika mahali wanavuma alafu inafika mahali tena wanakuja kuomba mafans wao usaidizi. Is it right for fans to kuchangia wasanii? Sometimes pia unajua mimi naweza sema unajua la, inalingana ni jambo fulani ndio wanalifanya. Sasa unajua ukisema tu msanii amefikia mahali ameguamiwa. Unajua wasanii sometimes unaweza pata mtu anatafuta clutches labda fans anasema yeye mimi leo nataka nichangiwe leo nimeishiwa na labda yako tu poa kupima aone kama kweli nikiwa kwa shida hao wenye wanasema mashabiki zangu watanitoa sijui kama wananipata kama watamtoa kweli sasa ndio unaona mtu anajaribu kutumia cloud bado nakwambia wasanii wa Kenya wanafanya mziki poa na marai tunataka tu support kuna bili ambazo tunazipitisha zifike kwa bunge tunataka content creator ya Kenya tuanze kuiplay. Unajua ikifika kama saa moja sijui kama vipindi vya local Kenya zinacheza chache sana. Tunaingia wapi? Tuko Nigeria. Nigeria wamedominate sana. Ukifinya hii channel uende huku unakutana Nigeria, ukienda huku wapi? So tunataka to bring. Kuna watu wanafanya vizuri. Alafu ni nini mnasumbuana na Mwijaku? Mwijaku. Tunasumbuana na Mwijaku? Yeah. Unajua mimi wa Tanzania wananishangaza sana. Ai wa Tanzania. Mlisema wa Tanzania ni washamba. Kweli ni washamba. Sasa kitu gani hicho chenye wanatrendisha? Diamond. Wewe kale ni kanyumba kweli. Hiyo ni nyumba. Sikale ni kanyumba kale. Jikoni ile kwanza. Nilimsikia Kasipula amesema ni kibanda basi. Hiyo ni kibanda. Hiyo ni kibanda ya kuuza tomato. Sasa niwaambie wa Tanzania pia nyinyi angalieni vitu vya kutrendisha jamani. Sasa kanyumba kama Mwijaku kama kale ka ceiling bo ukiangalia ka ceiling bo hata mimi nikinyeka nanifika hapa. Kwa utosi. Ameka tuta sasa na tuchukulia usiku. Tulikuwa na watu kule tukawambia bana tupigieni picha. Wanatupigie picha unafikiri nyumba ni kama box ya kupa. Unaona mkato super loaf. Yeye unakaa hivyo. Sasa kitu ni kama kamkate. Kakona slice anasema ati yo sijui bedroom. Anaeka kule kabeseni ati. Tengeneza nyumba. Ati sijui natumia bilioni. Alafu kiangalio bilioni sijui. Hata sitaki kuongea. Ni pesa zingine za upumbavu. Sasa Watanzania mmekosa kitu cha kutrendisha. Hiyo sio nyumba hiyo. Nakataa hiyo sio nyumba. Waangalie kitu ya kutrendisha. Kale ni kajikoni kale. Kale hata mimi nikilala miguu iko nje. Nikipenduka hivi nishafika mshoni nikiingia ni kama natoka. Ama una wivu? Wivu gani hivyo? Wivu gani hivyo? Mimi sina wivu. Waangalie vitu vya kutrendisha. Kuna watu bana wanajenga lakini waongei. Kuna watu na majumba lakini hatuongei. Hatuki kushow kwa sababu nini unajua ukijaribu kuonyeshwa na unasema mbona jamaa na make it na mimi bado ushaona sasa hataki kuwa wenzetu pale nje na pressure sijui kama unanipata yeah. So kitu kama kisikika kitu kujengesha tena vijana wangu na waimiza hakuna kama hiyo ndio uchao hata afadhali uchao ubaki sasa kama wa Tanzania kama ndio uchao mamangu mzazi wacha ubaki na ni kweli Daddy Owen anamdeta Shalin Ruto. Daddy Owen, I'm dead, Shalin Ruto. Hiyo tu ni walikuwa nenda kulaunchi ngoma. I'm dead. Unajua, siya tukiwa na Shalin Ruto, unamdate. Hata mineza kuwa nae. Unajua za ndani mini likuwa nae.
na mbona hujai sema Mashpool anamdate? Kwa nini? Kwa sababu tunaenda pale tusaidie. Sisi tunaenda pale tusaidiwe. Na Channing Luto na roho nzuri anatusaidia sisi. Sasa nani dadio? Ana alienda pale kwa ajili alikuwa anataka kulonji nyumba yake. Akamtime ameangalia huko akaeka hivi mkono akapiga picha alafu yofanya hivi. Akatrendisha. Akatrendisha. Sasa amdeti na kama anamdeti ni sawa. Lakini pia mimi na Joza ndani kabisa amdeti. Sisi wote ni wa kuomba, tumeenda pale kuomba. Tupewe chenye tunapewa tufanye nini? Tuende zetu. Sasa hapa kuna cha kudeti hapo. Ah, cha kudeti hapo mimi sioni. Yeah. Kwa sababu unaona unajua za ndani. Ni kweli maandamano yanarudi? Ah, maandamano tena. Hatuaki maandamano sahi. Sahi tumekataa maandamano. Kwa sababu ukiangalia vitu venye vinafanyika sahi, is a normal thing. Ukiangalia na countries zingine, unajua mambo ya siasa usipendi kuingilia. Mimi napenda entertainment sana. Ndaongea tu kidogo. Ukiangalia kwa sasa na venye industry yetu inaenda, tumpe president wetu muda, William Samoei Ruto. By this doing a good job. Ladies and gentlemen, Eric Omondi hapa, president of Comedy Africa. Yo, this is Kushman, pedi wa magenge. Mambo vipi watu wangu wa Nairobi na Kenya mzima? Subscribe kwa stories za nini? 254 across all social media platforms. Hapana kuchanganya. Na uwe ndo Dori, subscribe right now. Finya sahi. Sa wewe finya.